Mwanzoni kiukweli sikuwa nimewaza kitu kama hichi. Baada ya kukutana naye, niliporudi nyumbani nilifikiria vitu vingi. Kwanza yale matatizo ambayo mimi huwa nayapata nikiwa mjamzito, ikiwemo watu ambao wajawazito wanajua hakuna mtu anasikia njaa kama mjamzito, na njaa yake huwa haizuiliki kabisa. So nikafikiria jinsi yule msichana amenifuata kuomba chakula kwa muda ule, ikiwa anakwambia hajala toka asubuhi, alafu na hajui atakula nini. Nikajiuliza wako wangapi wenye hali hii. So nikahisi tunahitaji kufanya kitu. Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na swala la muendelezo? Unajua labda wengi wanaweza kufikiria unataka kufanya hili kwa sababu ndo hali ambayo unayo na wewe, na pia unapitia nyakati ngumu kama hizo ambazo wanapitia pia hawa dada. Mara baada ya kufanya hiki ambacho unahitaji kufanya, utakuwa na muendelezo wa aina gani kwa wale ambao pia wanaweza wakawa wako mbali na hakupata hii huduma lakini wangetamani kuendelea kuipata? Ndio kama nilivyosema mwanzo, sisi wenyewe binafsi tunatamani mataasisi ya serikali, watu binafsi, wafanyabiashara wajitokeze kutusaidia. Kwa hiyo watakapokuja kutusaidia, na sisi ndio tutakavyoweza kutoa msaada. Kwa uwezo wangu kupitia Swahili Flix tuna uwezo tu wa kuwasaidia hao mama 12 ambao tutajichanga hivyo ili mradi tufike nao mwisho. Lakini kama itatokea hayo makampuni mengine yakajitokeza, basi muendelezo utakuwa mkubwa, nadhani more than, yani ukiacha au 12 tutakuwa tunaendelea, na hata ukiacha kwamba wakishajifungua tutachukua wengine tofauti, hata kama mimi nitakuwa siko kwenye hali hii. Yes. Lakini pia kwa nini wazo limekuja na watu 12 kuanza nao na sio labda kuendelea huko? Yani sio zaidi? Yes. Hilo ni wazo kutokana na uwezo, mpenzi wangu. Kwa sababu unaweza ukasema uwachukue zaidi alafu ukashindwa kuwahudumia. Unaweza ukasema uwachukue zaidi alafu ukajikuta unaharibu badala ya kuwasaidia. Kwa sababu kama tunavyojua sasa hivi kila kitu ni pesa. Kumlea mtu kama huyo sio kazi ndogo. Kujifungua kuanzia hospitali, sijui mahospitali yetu haya ukienda kuna vifaa, sijui, yani sasa hivi kujifungua ni pesa. So kwa watu 12 tuko comfortable, lakini more than now we are not comfortable, na ndio maana tunaomba misaada mingine. Tukipata misaada tutasaidia hata 50. Okay, lakini pia sasa hivi tunaona una project nyingi sana. Mama ongea na mwanao, nadhani uko pia huko. Yes. Lakini pia tunaona una shoot kwa ajili ya hiki kitu, unatafuta hawa watu, unawezaje kujigawa na hali yako? Okay, kama nilivyosema mwanzo, hiki sio kipindi ambacho nilikuwa labda nimesema ngoja nitafute mimba ni shoot reality show. Hapana. Ni kipindi ambacho kimetokea, siwezi kusema kwa bahati mbaya, kwa sababu kitakuwa kimetokea kwa makusudi. Labda kuna mtu ambaye yuko huko ana hali ngumu sana, kwa hiyo alihitaji support. Kwa hiyo kupitia mimi ndio maana natakiwa kufikisha ile support. So niko tayari, nikiwa nimechoka sana nitapumzika, nikiwa niko vizuri nitachangamka ili kuweza kuwasaidia wenzangu. Na pia kuhusu mama ongea na mwanao, ni lazima niwe pale kwa sababu nataka kuhakikisha kwamba serikali yangu au chama changu cha Mapinduzi kinarudi madarakani tena miaka mingine 5. So lazima nimsupport Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa hali yoyote ile ambayo niko nayo. Nikiweza kwa uwezo wangu nitafanya, nikishindwa nitapumzika, lakini kwa sasa hivi niko vizuri, so lazima nimsupport. Yeah. Hongera. Au wamama wajawazito utakaa nao sehemu moja, hata utakuwa na hoteli ama utasaidia walipo? Kama nilivyosema, kutokana na uhitaji wao ndio kitu ambacho tutaenda kufanya, kwa sababu sijajua hao wamama watatokea wapi. Naweza nikapata wamama ambao labda mtu anakaa Mwananyamala, anakaa Kinondoni, mwingine Mbezi au wapi, so tunaweza tukawa tunakutana tunasaidiana. Lakini tunaweza tukapata wamama ambao katoka Mtwara, Songea, Singida. Hatuwezi kusema kwamba tutakuwa tunakutana na wao wakaondoka, haiwezekani. Kwa hiyo tutafanya kile ambacho kinawezekana kutokana na uhitaji wa wale watu tukiwapata. Hongera sana. Thank you. Kwanza mimi ningependa kujua kitu moja. Kama mashabiki wanataka kujua umri wa mtoto wako ni ngapi? Ndipo tunashuhudia hata nje hata wakiwa na ujauzito na ile ya ultrasound kujua jinsia ya mtoto, pia kama ni mmoja au kama ni mapacha. Kwa upande wako labda tungependa kujua utafanya hizo process na kitu kama hivyo.
Umri wa ujauzito wangu mimi na ufahamu, ila ili wao waufahamu zaidi wanatakiwa waingie sasa kwenye reality show ili waweze kuona. Mle ndani nimeangalia afya yangu, nimeangalia hizo ultrasound, nimeangalia wako wangapi humu, wa kike wa kiume, yote nimeangalia kiukweli, na yote yako humo kwenye Swahili Flix. Lakini pia na nikijaribu kukunukuu post yako ya mwisho kama sio ya pili kutoka ya mwisho post, nitaongea yote yanayonihusu, lakini pia yanaendelea kufanya nini, kutapaka. Yes. Kutapaka. Sasa tukija hapa kuna maswali ambayo umeulizwa tayari, lakini umeweza kujibu, ni kama umeridhika tu na hali ambayo inaendelea hivyo. Ni rahisi kusema hivyo, lakini nyuma watu wanafikiria nini, mashabiki zako wanapoteza asilimia ngapi na nini. Kwa hiyo kwa vyote vile ni lazima wewe mwenyewe anti uongee na kuweka hivyo vitu sawa kinagaubaga, ili watu waweze kuelewa. Kwa kuanza na hayo ambayo tayari nimeshaongelewa, umesemwa sana, nadhani nikinukuu ni kama tu nimenukuu, lakini sio kwamba haujasikia. Umesemwa sana unatembea na watoto, unalea sijui watoto, huyo ni mtoto wako, sio mumeo, sijui na nini, vitu vingi. Lakini mpaka sasa hivi wewe pia nakusa haliweza kuweka usawa kazi, ni kusa na kutadada, wewe pia unamuita mtoto wake. Hilo labda limekaje, ukitueleza hapa sasa kwa wewe ndio unasema sijaweka wazi, alokuambia mimi na mahusiano nani? Okay, kilichopo ni hivi, kupitia Mama Kijacho, tabasamu kwa kila mjamzito, nitaenda kuweka wazi kila kitu ambacho mnatamani kukijua. Sijawahi kutangaza baba huyu mtoto, nimekuambia tuendeni huko tutajua baba huyu mtoto. Lakini mwisho wa siku ndoa kama ndoa, kila siku naongea kwamba sina mpango huo, lakini na mpango wa kuendelea kuzaa. Mimi mwenyewe sijajua kama baba mmoja au tofauti, kule tutajua. By the way, nikijaribu kusikiliza vizuri naona unaongea alokuambia hii mimba sio ya Moze ni nani? Kwa sababu pia hatujui mliachana vipi. Huenda labda Moze ndo anahusika direct kwenye hiki. Ndio maana nikasema sijawahi kutangaza. Mimi sijawahi kuongea kwamba tuliachana na Moze, sijawahi kuongea kwamba nina bwana mwingine, sijawahi kuongea kwamba nina sponsor. Yote ni maneno ambayo yanapitwa kwenye mitandao na mimi nasoma kwenye mitandao. Na ndio maana nikasema siko hapa kuongelea mahusiano, niko hapa kuongelea Mama Kijacho na muendelezo wa hiyo reality show. Sitaki kuongelea kwamba nao, yani hiyo ni place nyingine tofauti. Sasa hapo ndo nitakapofanya place kama ambayo Shamsa anazunguka maredioni kuongelea maboyfriend zake. Lakini mimi siko kwenye sehemu ya kuongelea mabwana, niko kwenye sehemu ya kuongelea kitu ambacho naenda kufanya kwa ajili ya jamii yangu. Okay, tukikubali au tukikataa, anti zake ni kioo cha jamii. Watu wengi sana wanatazama anti, lakini chochote kile anti anachofanya, basi moja kwa moja pia watu wake wanamtazama kwenye hilo. Tunajaribu kuangalia posti zako recently, like mapenzi yamenichosha, sijui yako vipi, nimeachwa tena. Hizo kauli labda kwa kuwa unakutana na mpenzi hivi, inafikia unataka kama kitu, yani kitu kama hicho. Mara nyingi vile vitu huwa navitoa tu kwenye mitandao. Kama ile mimi nimecrop tu sehemu, nimekaa najisikia tu nikaposti. Lakini sio kwamba eti nilikuwa kwenye matatizo na mpenzi wangu au nilikuwa kwenye shida. No, ni uongo. Niko happy na penzi langu liko moto kabisa. Simuongelee sana huyo mtu kwa sababu yeye mwenzangu ana kipaji cha kuzunguka katika media na kufanya interview kuhusu watu na mabwana zake. So sitaki kumuongelea Shamsa Ford. Okay, tukirudi kwenye project yako hii ya Mama Ongea na Mwanao. Wewe ni mwanamke na uko pale kama mama, lakini pia na mimi tuongea na vijana ambao wanadili, lakini pia tunafahamu kuna Wema pale, kuna Kajala. Lakini wewe kama rafiki wa Wema, tunaona mmepatanishwa, mko vizuri, mnaendelea vizuri. Hilo ongeleni na kupongeza. Lakini pia kwa Kajala tunaona hatujajua amewakutanisha nani na nani, ingawa Wema aliongea vingi sana kumhusu Kajala, like siwezi kusemea, lakini sasa hivi wako vizuri. Na inasemekana kwamba Wema yuko karibu na Kajala hivi kwa sababu tu ya hii project, ili waipitishe salama, akiendelea bifu kama vile wewe uko na Wema, uko na Kajala. Hilo unazungumzaje kama Mama Ongea na Mwanao? Kiukweli nitakuwa muongo. Kwanza niseme tu mimi sio msemaji mkuu wa Mama Ongea na Mwanao, lakini pili kipindi ambacho wao wanakuwa pamoja sikuwepo pia hiyo siku. So I don't know anything kuhusu hicho kitu. Nitajibu uongo. Asante. Thank you. Haufanyi? Unafanya hivi?